aliyetoka kwenye ubavu leo kina hawa tunawatoa chini ya kitovu na sisi ndo kina Adamu tuwapeni mashavu. Mwanaume lijali analeta sembe na soku wafikisha kileleni, kidevu kimechapana nyembe mwanamke amekuweka ndani. Usiwa mwanaume suruali mwanamke hata kuenjoy kama ndevu atawawa nazo azikui maana wenyewe. Kishindane na mkichana, pendezea kamonga noa wanangu wa Mabibo, pigeni kazi kwa siku mtatoboa. Unajua nini? Mina wana kama kuna sauti za manija, kwa hiyo amna babies hivi yao. Kama kuna babies, minataka mniletea babies wa yuatako. Kama amna misi nasepa. Mimi nataka mlete babies wale watatu wa Mabibo hapa. Bwana kama hamna binaamsha. Basi mlete babies. Bwana unajua nini? Huyo lazima itakuwa anasoma kwa eti. Ladies, make some noise! How are you? I'm the kid, bro. Anigaipa kwengi watu wanaamini kwamba eti hatuwezi kutongoza mpaka tukamua demu. Asa mina wachana kwamba umtoto mina mtongoza hafu na mungawa na nasemba nani. Wana nisome nani, nisisome nani. Baby uhaligan, mini kotabani asilani domana na rap kasharukan. Kiti anataka mtoto, kiti anataka ubani, kiti anataka joto na anapanda maruhani. Ni kuonge mali, zidisha utundu, nipe michezo ya tari ni nyonye papa. Tuwasikilize toka tunasoma form 4, form 3, form 2, au sio? Na tunapenda tuwe nao leo hapa. Bana mikono juu kwa huyu mchizi, au sio?